Kama unavyojua, maisha wengi sana asilimia 80 mpaka 90, pikipiki ni za mikataba. Ila leo hii unakamatiwa pikipiki yako inaenda kituoni, unapofika pale kituoni unaambiwa nenda utaitwa. Hiyo siku inakuwa imeharibika. Kama unavyojua maisha yetu sisi kula mpaka tutoke. Vijana wanaoishi halmashauri ya mji wa Geita wamemuomba mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, UVCCM mkoa wa Geita, Manjale Magambo, kufikisha kilio chao kwa serikali cha kupatiwa 10% ya mkopo kutoka serikalini. Mikopo ya 10% ilikuwa ikitolewa kwenye makundi maalum ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kupitia halmashauri zote zilizopo nchini. Ilisitishwa mwaka 2023 wakati waziri mkuu akihitimisha hoja ya makadirio ya maombi na matumizi ya fedha kwa mwaka 2023 na 2024. Kufuatia kusimamishwa kwa mikopo hiyo kwa muda mrefu sasa, baadhi ya vijana mjini Geita wakiwa kwenye kijiwe cha kahawa maarufu kwa jina la Mlumba wamehoji ni lini serikali itaachia mikopo hiyo ambayo ilikuwa ikiwasaidia kujikwamua kiuchumi. Hoja ya pili ni kwamba hapa katikati tumepitia kipindi kigumu cha ukaguzi wa maafisa au wanaohusika na usalama wa barabarani. Tumepitia nyakati ngumu tukiwa tunaomba latra na tunaomba reflector na tunaomba helmet. Kama unavyojua, maisha wengi sana 80% mpaka 90%, pikipiki ni za mikataba. Ila leo hii unakamatiwa pikipiki yako inaenda kituoni, unapofika pale kituoni unaambiwa nenda utaitwa. Hiyo siku inakuwa imeharibika. Kama unavyojua maisha yetu sisi kula mpaka tutoke. Sasa tuko tunaomba kama inawezekano ukatusaidia hata labda zile tools ambavyo ni vifaa vile vya mkono ambavyo kwa unatupitia kwenye vijiwe vyetu hivyo ambavyo tunafundisha pamoja na vijana. Na kwenye ukatuona kama ulivyoona hao kawaletea tiki. Hilo la kwanza. La pili, tuko tunaomba ujitahidi sana hata unapokaa kwenye vikao vyako katika swala la shule. Kuna kitu ambacho watu lile somo la sanaa walishalipuuzia, ambalo ndio tulikuwa tunajua talenti za vijana. Leo kijana wa shule ya msingi hata kuchonga mwiko hawezi. Kufuatia maombi hayo, mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Geita, Manjale Magambo, amewatoa hofu vijana hao kusema kuwa serikali ipo kwenye mchakato wa kurudisha mikopo hiyo. Kuhusu vifaa, mimi peke yangu sitaweza kwa wote kutoa. Lakini serikali hapa nyuma ilikuwa imesimamisha zoezi la utoaji wa mikopo ya 10% ya halmashauri kwa sababu ya urasimu uliokuwepo kwenye halmashauri zetu. Kwa taarifa njema iliyopo, mikopo inaenda kurudi. Ni kwenye bunge hili la budget, mikopo itafanya nini? Inarudi ile halmashauri ya 10%. Na zile pesa ambazo toka serikali ilikuwa imesimamisha mchakato, zile pesa zote zilikuwa zinatunzwa kwenye akaunti maalum ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo hapa kazi ambayo tutakayoifanya ni kuhamasisha vijana wenzangu tuwe katika vikundi vidogo vidogo ili tuende tuishauri na halmashauri. Na Mungu saidia, tuna mkuu wetu wa mkoa mzuri sana. Pamoja na mambo mengine, Manjale amekabidhi TV na kingamuzi kwa nia ya wananchi kufuatilia matukio mbalimbali, huku akitoa ahadi ya kukarabati kijiwe cha kahawa cha Mlumba ambacho kimejipatia umaarufu kutokana na viongozi mbalimbali wa kitaifa kukitembelea na kupata maoni ya wananchi kuhusu mustakabali wa maendeleo ya nchi. Tumeweka TV. Kijiwe hiki tunakiasisi ndio kijiwe kikuu na kikongwe hapa mjini. Si ndio? Cha mkoa. Ndio maana mito wa kongwe wa Mlumba. Umeelewa? Aishawahi kuja hadi mgombea urais hapa. Umeelewa? Mimi nataka niseme, nadhani mwenezi aliko ndani ya uwezo wake. Tuone kama inawezekana. Budget hata kama ni ndogo sio kubwa sana. Tulibadilisha hata muonekano hapa. Jinsi hapa, yani kijue kinavyokaa, mabenchi kama yawekwe mapya yakae vizuri. Sijui umeelewa? Kwa hiyo yani muonekano wa Mlumba kweli jamani, si ndio? Baraka chatu. Weka kwenye kasha basi. Jamani hapa iko kwenye karatasi kabisa. Mzinga. Makofi sasa jamani. Jamani makofi hapa.